Jambo, hali iko vipi katikati mwa mji wa Nairobi? Nilivyosema hapo awali ni kwamba leo hii maandamano ya 8-8 ambayo yamekuwa yakisubiriwa na wale ambao ni waandamanaji wa Gen Z, walivyosema awali kwamba watakuwa wanafanikisha leo hii kufanikisha maandamano yao ya kupinga serikali ya Rais William Ruto, na vile vile kutaka waweze kuwajibika, ama serikali na maafisa wote wa serikali hii waweze kuwajibika. Leo hii katika jiji kuu hili la Nairobi, maafisa wa usalama wameezekwa kila mahali katika kona nne hizi za jiji hili la Nairobi. Tumekuwa katika maeneo mbalimbali. Mwanzo hapa tulipo ni katika barabara ya Haile Selassie, na huu ni mzunguko unaounganisha barabara ya Haile Selassie, kituo cha magari cha Railways, na barabara ya Moi Avenue, ambako maafisa wa usalama unavyoona kwenye kiwambo chako ni kwamba wapo hapa maafisa kadhaa. Wamekuwa takriban maafisa 30 hapa, ila kwa sasa wamesogezwa upande wa pili kuhakikisha kwamba wanaweka usalama wa kutosha. Kama alivyozungumza hapo jana kaimu inspector generali wa polisi Gilbert Masengeli, akidadisi ya kwamba kufuatia madai kwamba hao waandamanaji walipania kufanikisha hayo maandamano leo hii, wameweka kikosi cha kutosha katika maeneo mbalimbali ya hili jiji la Nairobi. Na katika kukurukakara zetu za hapa kule asubuhi ino ya leo, tumefika katika barabara ya Mombasa, na vipo vizuizi ambavyo zimezekwa katika barabara hiyo. Katika mzunguko wa Taj Mall wapo maafisa wa usalama, ule mzunguko wa Cabanas vile vile vipo vizuizi ambavyo vimezekwa maeneo hayo. Na vile vile katika barabara ya Jogoro, tunazungumza kuhusu katika ule mzunguko wa City Stadium, maafisa wa usalama vile vile wameweza kuwekwa mahali hapo kuzuia wale waandamanaji kufika katika hili jiji la Nairobi. Na katika barabara kuu ya Thika vile vile wapo maafisa wa usalama ambao wameweka kizuizi katika eneo la Pangani. Lazima gari linaloondoka eneo la Thika lisimame iwapo lina abiria, likaguliwe, na vile vile wale ambao ni yale ambayo ni magari ya binafsi yaweze kukaguliwa kabla ya kuruhusiwa kuingia jijini Nairobi. Katika barabara ya Parliament vile vile magari ya maafisa usalama wa ATPU wameezekwa kuhakikisha kwamba hao waandamanaji kamwe hawatafika jijini Nairobi. Lakini kama ilivyo ada, tarehe 18 mwezi wa 6 walijongea tu hawa waandamanaji. Tarehe 25 wakajongea masaa ya mapema, hawakuwa jijini kamili, lakini ilipo timu midaya saa 6, 7, 8 kule ndipo walipotokea. Kwa hiyo leo hii tunasubiria, labda huenda itakapo timu midaya saa 5, saa 6 kule, ama saa 7, saa 8 kule, watakuwa wanafika hapa jijini Nairobi. Leo hii shughuli mbalimbali zimesitishwa hapa jijini Nairobi. Wengi wa wafanyi biashara unavyoona kwenye kiwambo chako hapa, ni maduka yamefungwa kwa kweli. Wengi tangia saa 1 asubuhi wengi hawakuwa wamefungua, na hadi kufikia sasa wengi hawajafungua, ila magari ya uchukuzi yanaingia moja baada ya lingine kuwalete na kuwaondoa wale ambao ni wakazi wa jiji hili la Nairobi. Kumbuka barabara kadhaa kuu za kuingia jijini Nairobi, ikiwemo Mombasa Road, ikiwemo Waiyaki. Kumbuka yale maandamano yaliyopita, maeneo ya Mombasa Road yameathirika kweli kweli, zingatiwa kwamba kule Mlolongo kumekuwa na waandamanaji, Kangemi kumekuwa na waandamanaji, eneo la Juja na eneo la Ruiru kumekuwa na waandamanaji. Kwa hiyo maafisa usalama, kwa mujibu wa kaimu inspector generali Gilbert Masengeli, ni kwamba hayo maeneo yakiwemo Juja, Ruiru, Githurai, Mlolongo, Kangemi, maafisa wa usalama wameezekwa ili kuhakikisha kwamba hayatatukia tena yale matukio yaliyotokea majuzi. Kwa hiyo wameweka maafisa wa kutosha, maafisa wengi kwelikweli, na magari kwa wingi ambayo yameezekwa katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba hawafiki katika jiji hili la Nairobi. Kukukumbusha tu Ruga ni kwamba
Taasisi mbalimbali na vyuo vikuu vimeahirisha mitihani yao kuanzia leo, kwa mujibu wa wale ambao ni washikadau katika masuala ya elimu, kwamba wameahirisha mitihani yao ili kuweza kuepukana na masuala ya maandamano ambayo huenda yakaadhirika wakaadhirika baadaye. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tunazama na kupiga kambi katika hili jiji zima la Nairobi, na baadaye tutakapoibuka tutakufahamisha mengi zaidi na yale ambayo yatakuwa yashatukia. Kwa hiyo mtazamaji wetu, zidi kusema nasi ama zidi kuandamana nasi, tutakapoibuka tutakufahamisha mengi zaidi. Kwa sasa wako studio, mie ni Mike Kagwango. Naam, asante sana Mike Kagungu. Na ndivyo hali ilivyo mtazamaji katikati mwa jiji la Nairobi. Tutakuwa tukirejea kwake Mike Kagungu atupashe zaidi baada ya saa moja au saa mbili hapo. Sasa mtazamaji.